Na mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu hapa naona yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye hizi video ambazo Zuchu bwana anapiga sound check huko Zanzibar kwenye show yake ya Full Moon Party pale Kendwa Rocks Zanzibar. Na hapo watu yakaja akasema mimi nampenda sana Zuchu anavovaa simple alafu anapendeza. Anyway, wenye wanakubaliana na mimi gonga like hapa. Yakaja akasema wabongo wanafiki, unafiki sijui mtaacha lini aisee. Huyu akaja akasema kwamba ukweli mnaujua lakini mnajifanya kama amuoni. Endeleeni kumpanga King'ang'a, leo sijui atajikuna wapi. Yakaja akasema pia kwamba King'ang'a ni wewe, anasema kwamba si mweke hiyo puzi wenu kwa huyo mwenye kukazana na hiyo jina. Anasema kwamba atajikuna titi ndo ambweke vizuri, wajinga wa Insta nye. Alafu najiita gentleman. Anasema heri ang'ang'anie mtu wa maana lakini si limwanume kama wewe. Yakaja akasema kwamba nimefungua akaunti yako, nimecheka sana isee. Yani unamsifia mtu mnayefanana umbo. Anasema kama yani mnaonekana wote kama mna sickle cell, sura kama ya babu wa miaka 99 na nguo zenu za ajabu kama zake tu huyo Zuchu. Anasema kwamba ndo maana ni role model wako. Da, hatari sana. Yakaja akasema huyo Zuchu jamani ni kuku wa kienyeji sana isee. Yakaja akasema kwamba anakushinda pesa, talent, alafu ana flat stomach na mwili petipeti. Anasema kwamba yeye ndo anaupenda. Yakaja akasema wewe una akili wewe, huoni nimesema kwa uzuri tu kwamba Zuchu ni natural, kuku wa kienyeji. Yakaja akasema umaskini unakusumbua, Diamond Platnumz alimpenda Zuchu kwa usimplisti wake, hana ushenzi kama wa mastaa wengine. Huyu ni msichana ni msomi tena wa ng'ambo, ana pesa na si haba, na talent pia nayo. Anasema kwamba unajua utajiri sio kujionesha Anasema kwamba anavaa kawaida sana vile ambavyo watu wa mbele huvaa. Yakaja akasema pia kwamba sema haka katoto bwana Simba ataweza kukaacha kweli. Yakaja akasema kwamba kumbe na wewe umeona yani umewaza kama mimi kwa sababu kwamba naona uliingia kwa mazoezi ya sauti, maana sio kwa lile sauti lako ambalo wangu niko nalo. Yakaja akasema Zuchu ana sauti nzuri kama ana perform bila movement nyingi. Yakaja akasema kwamba alivyo na hizo mnene kama sauti yake mwenyewe sijui mara gani. Kwa sababu kwamba leo unakuja kuombwa msamaha na baba mkubwa, ila mkikisi kwanza mkisi kwanza. Anasema kwamba ila kukisi kwanza usikubali kirahisi. Okay. Yakaja akasema maskini ya Mungu kameachwa. Yakaja akasema ndo avae slipper. Yakaja akasema Zuchu wangu mimi. Yakaja akasema pia kwamba hayo ni mavazi ya beach. Yakaja akasema kwamba napenda Wasafi tangu zamani sana na anatokea Kenya. Nimekuwa na matumaini kwamba Wasafi ndo watakuja kupeleka kimataifa mziki wetu wa East Africa na kuikomboa East Africa, lakini matumaini yangu yameambulia patupu. Maana WCB wasanii wa sasa wanaonekana loko sana, maana investment za production kama vile audio production, video production na designing ya kuimba, I swear to God hawezi enda kimataifa. Najaribu kuimagine ni ngoma gani ambazo Nicki Minaj, Rihanna, Ariana, Camila, Lato, Lil Baby, Lil Wayne, Drake na watu wengine wanaweza sikiliza na wakapendezwa nazo hadi wakafanya remix. Hamna hata kidogo. Afadhali naomba sana WCB invest in production and the style ya uimbaji. Kenya tunao wasanii wazuri sana kama Bien, Chimano, lakini hawana nyota ya mashabiki kama WCB. Amkeni tafadhali. Diamond Platnumz kuna mwaka nilifeel kama unaenda international, lakini wakati namuona na akina Mr. Blue, J Melody
Jinako Juxi Bilinasi Babalevo, nikajua kabisa mwamba kamelewa. Mwamba kalemewa kupenya international. Lakini bado mna nafasi. Diamond, wacha kuwatumia hawa maproducer wa Tanzania, hawana sounds za internationally. Una pesa nyingi sana, watafute maproducer wa international huko. Asante sana na Mungu awabariki sana WCB Wasafi kwa ujumla. Maoni yangu ndo kama hayo, mimi ni shabiki yenu. Bye. Okay. Yakaja akasema wafanyakazi wa Wasafi Media, huu ndio ulikuwa wakati wenu mzuri sana wa kufunga na kusali bosi wenu asiachwe. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba piga simu popote kwa bei nafuu. Okay. Nadhani jamani, tuangalie jamani hizo videos. Mon chéri